Ukatili wa kijinsia ni tatizo kubwa linalokumba wanawake na wasichana duniani kote, na Tanzania haijasalimika. Aina mbalimbali za ukatili huu kama vile ukatili wa nyumbani, ukeketaji na ndoa za watoto zimechochewa na hali za kijamii, kiuchumi na mila potofu. Makala hii inachambua takwimu kuhusu ukatili wa kijinsia nchini Tanzania, vichocheo vyake na juhudi zinazofanyika kupambana na tatizo hili katika kipindi cha miaka 9 iliyopita. Mfano, mwaka 2015-2016 kwa mujibu wa utafiti wa demografia na afya ya Tanzania yaani DHS 2015-2016, ukatili wa kijinsia unajumuisha unyanyasaji wa kimwili, kihisia na kingono. Ukatili wa nyumbani ni sehemu ya tatizo hili ambapo wanawake wengi hukumbwa na unyanyasaji kutoka kwa wenza wao wa karibu. Takwimu zinaonyesha kuwa 75% ya watoto wa Tanzania walikumbwa na ukatili wa kimwili kabla ya kufikisha miaka 18. Mara nyingi ukitekelezwa na ndugu zao au watu wa karibu. Aidha, utafiti huo ulionyesha kuwa wanawake takriban 29% walipitia ukatili wa kingono kabla ya umri wa miaka 18. Wakati huo huo, zaidi ya 70% waliotekeleza ukatili huo walikuwa ni watu wenye umri mkubwa kuliko wahanga. Ukeketaji. Ukeketaji ni kitendo cha kikatili ambacho kinahusisha kukata sehemu za siri za wanawake kwa imani za kimila. Tanzania imepiga hatua kubwa katika kupunguza ukeketaji, ambapo kiwango cha ukeketaji kimeshuka kutoka 18% mwaka 1996 hadi 10% mwaka 2016, na inaonyesha tofauti kubwa kimkoa kama inavyoonekana katika kielelezo hapo, huku baadhi ya mikoa kama Manyara ikiwa na 58% na Dodoma 47%, bado inakumbwa na viwango vya juu vya ukeketaji hasa vijijini. Mila potofu zinazodumisha ukeketaji ni pamoja na imani kwamba wasichana wasiokeketwa ni wachafu au hawafai kuolewa. Emmanuel Edgar Luenga ni daktari kutoka hospitali ya Mbarali District Hospital iliyopo jijini Mbeya, ambapo naye ametoa ufafanuzi juu ya madhara yanayosababishwa na ukeketaji. Na leta complication kwenye kizazi. Ukizungumzia complication, najua muda mwingine ukeketaji unapelekea kifo, kwa sababu huwa unafanywa inafanywa chini kwa watoto wadogo na ambao wako chini ya miaka 15. Nasikia na huwa inafanywa na sana practicewa na huku watu ambao wana elimu hai nini sio. Kwa complications nini risk yake kubwa, umesikia nini inaita complication kwenye kizazi na pia inasababisha kifo. Lakini inaweza ikasababisha matatizo ya kiafya, ama inaweza ikasababisha nini kutokwa na damu, unaona, mtu akapata shock, mtu akapata infection, pia mtu anakuwa yupo katika high risk ya kupata HIV, magonjwa ya huku chini kwake anakuwa rahisi sana infection. Nikizungumzia mambo ya maisha haya, pia mwanamke anaweza ikamsababishia impact kwenye physiological impact. Huku mwanamke anapoteza trust, anakuwa hana feelings kwa muda mrefu akifika mkubwa. Pia anaweza akasafa pia kwenye mambo ya uzazi. Ndoa za utotoni. Ndoa za watoto ni aina nyingine ukatili wa kijinsia ambapo wasichana huolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Takwimu za DHS MIS 2015-2016 zinaonyesha kuwa 36% ya wasichana wa Tanzania huolewa kabla ya umri wa miaka 18. Ukiachilia hilo tu, lakini pia kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, yaani MOHCDGEC, mwaka 2017 ilithibitisha kwamba kuenea kwa ndoa za utotoni bado uko juu katika mikoa mingi ya nchi ya Tanzania, ambapo kwenye mikoa 5 nchini Tanzania iliyo na kiwango cha juu zaidi cha kuenea kiwango cha ndoa za utotoni kiko juu, hususan kwenye baadhi ya makabila kama vile Wamasai na Wagogo, ambako ndoa za utotoni zinahusishwa kwa karibu na ukeketaji. Kielelezo kinachoonekana hapo kinaonyesha mikoa 5 ambayo inaongoza kwa ndoa za utotoni, huku kiwango hiki kikiwa juu zaidi katika mikoa kama Tabora ikiwa na 76% na Shinyanga ikiwa na 64%. Ndoa hizi huwaweka wasichana katika hatari ya unyanyasaji wa kingono, mimba za mapema na kukosa fursa za elimu. Happiness ni binti wa miaka 19 ambaye aliozeshwa kwa mtu mzima, na licha ya kupata matatizo ya kindoa, lakini pia alikuwa akipokea kipigo. Leo huko pombe akija ananipiga, nikirudi nyumbani nawaambia wazazi wangu kwamba kule siwezi, nateseka. Lakini mama ananiambia vumilia. Mimi nilivumilia na ndio maana nikakuzaa wewe. Kwa hiyo tunavumilia, ipo siku yataisha.
Matendo ya ukatili wa kijinsia mara nyingi huchangiwa na hali duni za kijamii na kiuchumi, umaskini, ukosefu wa elimu na mila potofu huchochea vitendo hivi, hasa katika maeneo ya vijijini. Aidha, ukosefu wa msaada wa kisheria na kiuchumi kwa wahanga wa ukatili huwafanya wanawake na wasichana washindwe kujinasua kutoka kwenye hali hizo za unyanyasaji. Mwanaharakati Mary Moshi kupitia shirika lake la kutetea haki za wanawake na watoto Walk Well lililopo Arusha, kaskazini mwa Tanzania, katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, katika interview yake na DW Swahili, naye alikuwa na haya ya kusema. Tunaona kwenye uwekezaji kuna mengi ambayo yanatokea. Kama tukiwekeza tunaweza kufanya mabadiliko mengi, kwa sababu tunavowekeza nguvu zetu tunaweza kushawishi serikali kuweza kubadilisha sheria ya ndoa inaweza kumwezesha mtoto wa kike kuweza kuolewa chini ya umri wa miaka 18 kutokuweza kufanya kazi Tanzania. Lakini pia tunaona tukiwekeza kuzuia ukatili wa kijinsia tunaweza kumkwamua mwanamke, hasa mwanamke wa kijijini ambaye sasa hivi tunaona wanapitia changamoto nyingi. Tanzania kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa yaani UN na Shirika la Afya Duniani yaani WHO imeweka wazi mikakati ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Juhudi hizi ni pamoja na kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia, kutunga na kutekeleza sheria kali za kuzuia ukatili, kuimarisha huduma za msaada wa kisheria, ushauri nasaha na makazi ya muda kwa wahanga wa ukatili, kuwezesha wanawake kiuchumi ili kuondokana na utegemezi wa kifedha kwa wanaowanyanyasa. Ikumbukwe kwamba ukatili wa kijinsia, ukeketaji na ndoa za utotoni ni changamoto kubwa kwa haki za wanawake nchini Tanzania. Ingawa vichocheo vya kijamii na kiuchumi vinaathiri sana hali hii, jitihada za pamoja za kimataifa, kitaifa na kijamii zinaweza kusaidia kupunguza tatizo hili. Ni muhimu kuendelea kuwekeza kwenye elimu, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na kuimarisha sheria ili kuhakikisha haki za wanawake zinalindwa kikamilifu.